Kipimo cha zakatul fitri ni swa'un, kama vile ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ulama wametofautiana katika kueleza hii swa' kwa kipimo cha hivi sasa tuliyoko nacho cha kilo. Na ile kipimo tunachokichukulia sisi na tunaona ndicho tunachotolea fatwa ni kilo mbili na robo. Kwa hiyo wewe kilo mbili na robo, mke wako kilo mbili na robo, kama una watoto watano, kila mtoto kilo mbili na robo, kwa sura kama hiyo. Iwapo wewe wataka kutoa pesa, hapo utafata madhhabi ya Imam Abu Hanifa, na kwa mwaka huu, mwaka wa 1441 wa Kiislamu, sawa na mwaka wa 2020 wa kizungu, ni shilingi 250 kwa mtu mmoja.